ya dhidi ya mapuuza katika kukabiliana na virusi hivi huku akifokea hofu zisizo na msingi. Aidha, tofauti na misimamo ya marais wengine duniani kuwataka wananchi kusalia majumbani. Nasikia nini kwa radio? Kusalia majumbani. Hebu sikia radio. Ya dhidi ya mapuuza katika kukabiliana na virusi hivi huku akifokea hofu zisizo na msingi. Aidha, tofauti na misimamo ya marais wengine duniani kuwataka wananchi. Nataka kutangaza. Sasa nimepata nini? Nimepata kazi. Nafanya nini? Nakutangaza hii vitu. Kona iko. Nimepata kazi. Nataka kutangaza kuanzia kwa kitanda hadi uko mbele. Nataka kutangaza yote. Kila muji. Hungongo. Nataka kutangaza viosi. Ese. Asa wafuku ese wafuku. Nataka kutangaza viosi. Wafuku ese. Wa. Nataka kutangaza wote, wafuku mate milimo. Nimepata kazi sasa. Wa. Kutangaza. Nimepata kazi ya mwezi 1000 ngapi? 1040. Nimepata kazi. Tangazo. Wakazi wa muji wa Budalangi, Mudambi, Siakula, Rwambwa, Siamungu, Busagwa, Mubuayo, Makunda, Maumau, Port Victoria, Esfugwe, Ganga, Funyula na Busia. Wajasikia? Tena rudia. Tangazo. Wakazi wa muji wa Budalangi, Mudambi, Siakula, Rwambwa, Siamungu, Siagodi, Sanasai, Busagwa, Mubuayo, Makunda, Maumau, Port Victoria, Esfugwe, Ganga, Funyula na Busia. Alina masikio? Anasikia. Alina masikio hapa nini? Anasikia. Tunawatangazia ugonjwa corona virus. Tunawatangazia ugonjwa nini? Wa corona virus. Na je, what is corona? Corona is a virus that spread through air. What's corona? Corona is a virus that spread through air. Corona spread person to person. Corona is spread through person to inatoka hapa inaenda kwa mtu. Hiyo ndio nini? Corona. Signs and symptoms of corona. Hiyo ni njia za nini? Za corona. Number 1, fever. Fever ni mama ambaye hajui Kiswahili na kuambia fever ni mwili kuwa na joto nyingi. Hiyo ni nini? Fever. Mwili inakuwa na joto nyingi. Number 2, coughing. Kukohoa. Nikatoa wakati unafanya nini? Unakohoa. Mama mzee, kama unasikia kukohoa. Hiyo nini? Kukohoa. Hiyo ni coughing. Number 3, short breathing. Kupumua ukikata hewa. Unapumua, unakata nini? Hewa. Hiyo ni short breathing.
unakohoa, unapumua na hewa na katikati. Unapumua na hewa na katika. Hiyo nini? Short breathing. Mnasikia au msikii? Mama ambao unapika, sikia. Mzee ambao unalima wewe, sikia. Wewe mfanyakazi wa Budalangi, sikia. Wewe mtu anafanya bricks, sikia. Number 4. Headaches. Kichwa inauma. Kuuma nini ya kichwa? Kila wakati unasikia kichwa inauma. Kila wakati unasikia nini? Kichwa inauma. Hiyo nini? Headaches. Na hizi vitu pia iko na nini? Hizi vitu iko na njia yake. Hiyo njia ni prevention. Hizo ni vitu zake. Njia zake. Mimi kama daktari daktari nani? Mimi kama daktari mimi kama daktari wafu. Nataka kuambia hiyo vitu. Hiyo ni prevention of corona. Avoid gathering, isolation. Au isolation, avoid gathering. Hiyo number 1. Number 2, 1 meter away. 1 meter away. 1 meter away. 1 meter away. Hiyo ni social distance. Social distance. Washing your hand. Washing your hand with sanitizer. Kila wakati unafanya nini? Wash your hand. Kila wakati wash your hand with sanitizer na sabuni. Mzee, unasikia? Mnasikia wamama? Mnasikia vijana? Mnasikia watoto? Mnasikia? Wachungaji mnasikia? Wao wanasikia tu. Hata usiposikia, mimi kwa msaada napata zangu kwa mwezi. Kwa mwezi inaingia kauli yako. Number 4, ndio ya mwisho. Avoid greeting by shaking your hand. Avoid. Ohesenia. Musikala. Kuhu. Nyanya. Babu. Abana befwe. Avoid ohesenia kila wakati. Ayela masikio amesikia. Hadi next week tena nitarudi tena. Nutangazia hiyo taarifa ya habari. Asanteni. Wale ambao wamesikia. Gwaheni. Hodi. Hey, Awino. Wahambo kama mstua bwana. Ngona. Yaani ndula molo. Ndakire waje den. Mani njoo ngere. Yake na makuru njoo ngere. Karibu. Ni mapema han sai. Sasa ngapi yani? Na mbele ni han. Mwalimu ya bali marugore rembe. Kwa dala. Leo online wa corona virus. Ule bro wa corona? Na yeye ugonjwa umetokea wapi? Halasi, ka. Ati ugonjwa yuko. Akaona. Ugonjwa umetoka wapi? Nani amesema mwalimu mjenga huyo nani amesema? Mimi sijasikia kwa radio. Nani amesema? Mwalimu ndo amesema. Kwa sasa nimesikia nilikuwa nasikia huko mbali jamii akitangaza. Hebu niambie kwa kweli.
Unajua vitu zingine pia nyinyi pia. Sauti. Na nikaenda, nilikuwa napita. Nikasikia tu wakisema ugonjwa wa corona. Kuangalia kwa mtoto tu mwingine hapo akanipea hii barua. Ati kama ni uongo wazazi wetu wanaamini, tuwaonyeshe. Inasema what is corona? Ati what is corona? What is corona? Corona is a virus that spread through air. Corona spread through person to person. Sign and symptoms of corona: fever, dry cough, short breath, headache. Prevention of corona. Number 1, avoid gathering. Gathering inasema kusalimiana hivi. Kusalimiana hivi. Vile unajua unapenda kwenda kwa matanga ya ukumuko, sijui watu wapi, ndio matanga salimia watu wenye hujui. Hiyo ugonjwa itakushika. Itanishika? Hata mimi salimia kama mimi napenda kwenda kwa hukumu. Sasa mimi salimia mtu yote. Usalimie mtu yoyote. Awino, ani vile vile na handi. Namba 2 inasema social distance. I am away. Inasema kama wewe uko hapa na huyo anko yangu Opondo huyu unatembea, kama anko yangu Opondo ako pale na uko pale. Yaani umesema ati 1 meter away. Yaani unakuwa 1 meter away. Na kama mna mnumu mwandi ndiye. Number 3 hand. Sanitizer, washing your hands. Kama unaenda kwa duka, iko maji hapo wametoboa. Maji yametoboa? Unanawa na hiyo maji yenye inatiririka na sabuni ya sanitizer. Ni uende kununua vitu. Number 4. Hivi ndo handi. Bola. Number 4. Usiende kila mahali, sijui wapi mkusanyo, atunaenda sijui mkusanyo, sijui kugana pesa, matanga, sijui wapi, unaenda ati sijui nini. Ni wewe kwa wako Awino. Mimi napenda kwa matanga. Kila wakati mimi napenda kula matanga. Sema masika kama sifuko ese, singusema masika ese. Ndaka masika. Ambenye aka nyororo. Number 1. Ndaka huria. Ese. Biona paka yofuwe. Awino. Mimi sitaweza hiyo vitu zote. Hadi kwa serikali, serikali vitu zao iende nazo. Mimi sasa vitu za serikali. Hiyo vitu vyote nimenishinda yote. Hiyo ugonjwa amjui ugonjwa itasha nini? Sasa hata ikuwa mwaka ujao amjui. Wewe harao. Imba kiro. Ona kurema. Sasa bantu basayibaka. Ona okuna mudala. Timo mawo sya wao. Ona kwa kina kwa sani. Matire mirimo upata mirimo handi. Badeka. Sikali drekere handi. Po ani ese bwene ama abafunga school bwene. Na mafunga school.